ngineko ni kwamba mvua kubwa ilianza majira ya saa 9 asubuhi kule mwea kaunti ya kirinyaga imewacha zaidi ya watu moja bila makazi biashara kadhaa zikilemazwa barabara zikiwa hazipitiki na shamba za mpunga pia zikishindwa kusazwa akizungumza baada ya kutembelea eneo hilo kamishna wa kaunti ya kirinyaga usen alaso alithibitisha kuwa hakuna aliyepoteza maisha kutokana na mafuriko hayo lakini wengi wa wakazi wameachwa bila makaazi baada ya mvua hiyo kubwa iliyoonyesha hapo jana Na wakaazi wanasema kwamba mafuriko hayo yalisababishwa na njia za taka zisizopitika katika kaunti na kwamba hii ni mvua ya kwanza kuleta uharibifu wa aina hiyo kirinyaga tumekuja hapa tu kusema mvua ni baraka lakini imeleta maadha kada za wakadha kwa sababu ile mchele yote tulikuwa tumepanda karibu 50% ya scheme sasa hio imebebwa Hmm, tuna kadaria ni, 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 ni kama asilimia hamsini ya ile mshele kwa sababu wakulima wote waliku, walikuwa wamerudi kwa, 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 kwa mashamba sasa ile mshale yote tulikuwa tumepanda imesoba ime yote na maji na ili jambo mara ya mwisho kutendeka ilikuwa ali 1980 ndio tuliweza kushuhudia maji aina ya hii na kwa saizi vile tunaongea zaidi ya watu elfu kadhaa hawana mahali kulala na hawana chakula hata nguo za kuvaa sahizi awanaju zote zimezombwa na maji majivamiwa na mvua kitu ya saa tisa hivi ya usiku mvua hiyo ilinyesha ikanyesha za zaidi nasahi kama mnavyoona huko e, tumefunga mabiashara zetu hatuna prezi ya kwenda hatuna kitu ya kukura chakula yote imearidikia kwa nyumba na sasa nawezaomba serikali tusaidie iwezavyo ndio turudisha kazi zetu